So ripoti gani unaweza sema hii follow up tunakupatia na kila kitu? Mimi yangu ni kushukuru tu kwa sababu the follow up is amazing. Nikipigia daktari dakika mbili hapo hapa anakuja kama anakimbia. And so far so good. Ameweza kuniangalia kuku zangu kwa any challenges nimekuwa naye na nimefurahi kwa sababu hiyo inanipatia motisha na confidence ya kwamba mambo yanazidi kuwa sawa na I don't anticipate any mortality kwa sababu najua daktari yako hapa na mimi anytime any challenge is resolved with immediate effect. Kuku ni mali. Kuku ni mali. So support tumekupatia ni nzuri sana. Out of 1,020 birds, saa hizi imekufa ngapi kufikia leo? Five birds, eh? Five birds. Na sasa sasa to expect zikufe sasa. Five birds sasa to expect zikufe. And she began very highly with 2,000 birds, ndio? So daktari, so kuku ni shida gani iko nayo daktari? Hii nimeona iko na coccidiosis. Mostly inakula labda uchafu kwa drinkers ama kwa feeders. Lakini tumeongea na Shamimu na mwenye anachunga kuku, ameku sawa kuna maji safi na chakula ileko mahali pazuri. Kuku sije kula uchafu. Kuku ni mali. Kuku ni mali. Make sure you wash your drinkers very early in the morning na kila kitu hivyo hivyo. Ili kabla hujaka ndani, sawa? Okay. Shamimu, good work. Thank you. Thank you.